Na mwananga na taarifa kwamba baadhi ya wanabodaboda katika eneo la Katani, kaunti ya Machakos, waliandamana kulalamikia ongezeko la visa vya wizi wa pikipiki na mauaji ya wanabodaboda katika siku za hivi majuzi. Wanabodaboda hao wenye hasira walifululiza hadi kituo cha polisi cha Mlolongo kuwasilisha malalamishi yao, huku wakidai kuwa wanahofia maisha yao kufuatia visa hivyo. Kisa cha hivi punde kilitokea tarehe 26 mwezi huu, ambapo mwanabodaboda Samuel Nyabuto alipigwa risasi na watu wasiojulikana na pikipiki yake kuibwa. Wanabodaboda hao sasa wanadai kuwa huenda visa hivyo vinachochewa na wanasababisha au wana biashara wenye hila wanapouza pikipiki kwa mikopo. Eneo la Katani lina zaidi ya wanabodaboda 200 wanaotegemea kazi hiyo ili kujikimu maishani. Ya Katani Brighton, kufika Katani Brighton au wakamsukisha pale hapo Brighton shule, na wakampiga risasi moja kwa macho, risasi moja kwa macho, ingine wakampiga kwa mabavu na ingine kifua, kisha wakachukua pikipiki. Ina ilikuwa saa 2:30. Pelea hapa ni kwamba Katani hatuna security, totally security hatuna. Juu wakati sisi tuko na shida wana delay sana, na wakati sisi wenyewe tukileta shida wanafika haraka, unaona. Na another thing ni wakati tumeripoti kwamba pikipiki imepotea to these people kwa credit, hawa respond. Lakini wakati ile tunataka haki itendeke kwa Wakenya, sisi watu wa bodaboda tumenyenyeza kutoka hii mwaka iaze. Watu wa bodaboda wamekuwa sana wakiuawa. Sasa hii tumefika watu 7 wameuawa na pikipiki zao zinaibiwa, na pikipiki haizipatikani.